wewe hivi semeni pole kwa mkono. Asanteni sana. Asante sana. Karibu MCA Bwana Sombok. Na asante kwa kazi nzuri. Karibu. Asante sana chairman kwa nafasi ambayo nimepewa. Kwanza kwa familia, kanisa, viongozi wetu, tukianza na senator wetu, members of parliament present, mjumbe wetu wa IANA, viongozi wote kwa maana kwa majina nasema bila kutaja majina nasema kwamba nachukua nafasi kwa salimu wote katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Kwa nafasi ambayo nimepewa, kwanza na kusema pole sana. Tangu jana chuzi tulikuwa nao familia tukasema pole, na kwa nafasi ya leo ambayo nimepewa nitapatia wale wenye hawajawahi kuongea wapate kusema pole zao. So kwa hivyo nachukua nafasi hii ili niweze kumwalika DCC wetu Lilian kwa upande wa administration aje aseme pole na apate kutambua administration yote ya serikali yetu kuu pamoja na yetu ya county. So nasema karibu sana DCC, karibu sana useme pole zako. Karibu. Asante sana. Familia ya mzee the late to mama na watoto wake, mbunge wetu wa Kapseret Honorable Oscar Sudi, wabunge wote ambao wamefika hapa siku ya leo, the honorable senator, viongozi wa serikali wa tabaka mbalimbali ambao wamefika hapa siku hii ya leo, waombolezaji wote, ndugu jamaa na marafiki, mimi kwa majina ni Mko, tusimame ili tupeane pole zetu. Asante sana. Poleni sana, Mungu aweze kuwafariji. Asante. Asante sana. Ndio niweze kuita leader of majority, nikachukua nafasi hii tu kwa wananchi wote ambao nawakilisha wadi hii, nataka mweke mkono juu kusema tu pole pole pole, asialete pole kwa family. Mungu abariki sana kwa missing. So kwa hivyo nafasi hii nitaita leader of majority Julia Sang apate kuchukua program kutoka hapo na aweze kutambua viongozi wote ambao wamefika. So kwa hiyo nasema asante sana, karibu leader. Thank you so much Mheshimiwa Sungok. Familia nipaka wa Kristo, kanisa letu la Katoliki, tumsifu Yesu Kristo daima na milele. Asante sana kanisa Katoliki, tunawashukuru sana. Lakini nilikuwa na jambo, nilikuwa na swali moja tu Father Chop Chop. Nimesikia St. Andrews, St. Philip, St. Peter kwa na Hilary, lakini wale ambao wamefika baadaye, ningependa tu msimame mahali mko. Former MCS wote, asante sana. Wasira, asante sana. Hilary, tumewatambua, asante sana. Asante sana ya Jennifer. Pia tuko na niliona mheshimiwa former leader wangu Mheshimiwa Lowey, niliona mahali. Thank you so much my brother, asante sana, God bless you. Mheshimiwa Tanaya aliwakilisha vizuri. Thank you so much my brother. Now kwa ufupi sana, hatutasema leo mengi kwa sababu jana tulikuwa hapa tumesema, na waheshimiwa wote MCS wa Uasin Gishu, tuko na umoja, tumesimama na familia hii. Na Mheshimiwa Oscar Sudi ni rafiki yetu sana sana, ametushikilia. Kile tu tutamwambia Mheshimiwa Oscar, endelea kupigania mambo ya wananchi wote wa Kapseret na North Rift na Kenya kwa ujumla. Asante kwa kazi nzuri unafanya. Tunakutambua kama assembly ya Uasin Gishu. Hapa niko na MCS ambao sitting MCS, ningependa wote kwa pamoja mkuje hapa. Tuko na marafiki zetu ambao wametoka county zingine kama mheshimiwa wangu Mike, karibu sana. Karibuni MCS wote hapa mbele tuweze kusema kwa dakika mbili tu, nimepewa only 5 minutes. Karibuni sana all MCS. Speaker wangu utakaa kidogo, alafu utaongea kwa niaba ya bunge lote la Uasin Gishu. MCS wote karibuni. Thank you so much, karibuni sana waheshimiwa wetu MCS. Thank you so much. Hawa ni wabunge wetu, baadhi ya wabunge ambao wamekuja na wengine bado wako njiani, na wakifika tutawatambua. Lakini kwa sasa nitawapatia nafasi, kila mtu atasema jina yake na aseme pole. Asante leader of majority.
waombolezaji wote, Bwana Yesu asifiwe. God is good and all the time. Asante. Kwa majina yangu naitwa Francis Muya Mwangi, ndugu ya Oscar Sudi. Nimekuja hapa kusema pole kwa niaba yangu na niaba kwa niaba ya watu wa Lagat. Hello na jamii yetu wote ya Wakikuyu, kwa sababu Mheshimiwa Sudi huyu amekuwa rafiki wa kila mtu Kenya hii. Na kwa hiyo tunasema kwa familia, poleni kwa sababu mzee amepigana vita vizuri, ameishi miaka, amelea. Na kwa hiyo tunasema Mohsin Ali. Asante. Thank you, Mheshimiwa. Baba Baroko kanisa takatifu ya Katoliko ambayo wataendesha misa ya gui siku ya leo kwa ya kufana sana, waheshimiwa walioko hapa siku ya leo, wananchi wote wa Keses, hamjambo. Jina langu ni Burgey Veronica Chetkemei, nawakilisha jinsia katika County Assembly ya Wazingisho. Mimi natoka Kapsaret, sina mengi kilengi chemo, sina wengi kama wajiji tole kalubu sigilio pisiman ngeti la barabi uta kapsere ago kirgit magi be gawani kibwa nega ago chima ma jela ma ma jiru jiko suko bi komanda kirgit tagi mi magi ye tegiru suko sak chala go kanisa la gui, viongozi mlio mali hapa, wakaaji wa Kapseret wakiongozwa na Mheshimiwa Sudi seneta wetu na wajumbe wote, na wasalimu nyote katika jina la Yesu, hamjambo. Hamjambo. Ya kwanza nataka nitoe pole zangu binafsi kwa familia ya mzee Abraham kwa kumpoteza kukaa wao, nasema pole. Pia pokeeni pole kutoka wodi yetu ya Kipsomba, wanasema pole. Mheshimiwa Sudi, wanasema pole, pole sana. Tungekuwa na wazee wengine, lakini pia wao wakapata msiba jana na wakasema nikupe pole zao. Kwa hivyo kwa majina naitwa Mary Goreti Gabaros wa Mrs. Ruto, MCA Kipsomba Ward. Thank you. Asante, Deputy Speaker. Asante sana. Itifaki sote sikiwa zimezingatiwa, waombolezaji wote ambao mmefika hapa siku ya leo, ningependa kuchukua fursa hii ni wasalimu nyote katika jina la Yesu, hamjambo. Tufanye hivi ndio. Asante sana. Kwa majina mimi ninaitwa Sara Malel, mimi ninawakilisha wodi ambayo inaitwa Kimumu na naibu wa speaker katika kaunti hii. Tumefika hapa tu kwa niaba ya watu kutoka Muiben na Kimumu, tunalete faraja zetu kwa familia hii na tunasema Mohsin Ali Ngogaiga Jehova agogimita, poleni sana. Thank you so much. Asante sana Sengok Sulko Mwende. Asante. Basi kabla sijamleta Mheshimiwa Speaker, naomba tuko na mwakilishi wa governor wetu, Governor Chelili alikuwa hapa jana koti moja, ako na shughuli, alienda kule Westport Court, wapi injinia Lagat waziri wetu wa barabara, kwa niaba ya serikali ya County ya Wazingishu. Asante sana Majority Leader.